Kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho kwamba inafanyika, inafanyika kwa mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wote waliochaguliwa, waliopata uongozi, mipango ya nani? Kwa hivyo ukiwa unapinga, unapinga mpango ya nani? Basi wacha nikome hapo kwa ajili fungu cha Biblia. Ni kweli tumeona watu wakihangaisha, wakikuhangaisha, wende ikawa unakosa amani, lakini kile hawajui ni kwamba yule aliye ndani yako ni mkubwa kuliko vile tunavyokuona. Ninakuombea Mungu akupe hekima, my party leader, ya kwamba uweze kutuongoza vizuri, na nina imani utatuongoza vizuri, and I want to wish you the very best. Na ndio wamesema wao sio viongozi waasi. Wao ni viongozi ambao wanaridhika na mamlaka na mipango ya Mungu, na nawashukuru sababu wameonyesha kuridhika kwao. Pia hata wasipokusifu, hawa sio watu wa matusi. Na nilimsikiza Bishop vizuri, akarudia tena, akasema umuite Bwana baada ya ibada hii. Kwa hivyo kwa waasi, kwa maandamano, kwa wale wanaopanga mambo ambayo ni ya kuhuzunisha wa Kenya kama maafa yanayokuja na maandamano, kwa nao wale wanaokutusi, kwa wale wasioridhika, Mheshimiwa Rais, muite Bwana vile Bishop alituambia. Na najua Bishop alisema tumuite Bwana sababu anajua kuna wengine wenye wako na kiburi, wanataka wewe kama rais uwaite. Usiwaite, wewe itana juu kwa Bwana. Na Bwana ni Mungu, sio binadamu. Sikia juzi mwingine akikuambia ni wewe hujamuita, muongee. Wewe ongea na Bwana Mungu mwenyewe. Yule anakuambia umuite muongee ili kuwe na amani. Amani ya kudumu ni yenye utoka binguni kwa Mungu, sio kwa binadamu. Mungu amemweka Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa wakati huu, tena wakati ambaye ni mkaazi wa Taita na Taveta. Mimi ninawaomba kwa heshima, jamani, mturuhusu sisi viongozi wenu tuketi na raisi, tuwe baraka kwenu. Penina Malonza, hapa katika kaunti yetu ya Taveta, tukiweza kulaunch ile program ya compensation ambapo Taita Taveta tulipata 51 million ambayo ilienda kwa mifuko ya wale watu wameathirika kupitia mbuga za wanyamapori. Tunasema asante. Vile vile waziri wetu Mvuri ambaye yuko hapa leo ametembelea Taita Taveta zaidi ya mara tatu akitaka kusikiza changamoto ambazo wana madini na madini ya Taita Taveta iko hapa ili tuweze kusuluhisha. Na